idade, mas na que? All sizes, mas na que? Kama prizes, mas na que? Kama nunzi na maji, juala, jo idade. Ni acho tu, na bado mnacheza na maisha mandugu. Hata kama Nyerere ni poa aje, juala, jo idade. Check your fingers, what's the sultano? I am telling you, this song just gets me every single time. Yo, Joel! Yeah, what's up, what's up? Wow, karibu sana Lioness. Asante sana. So, tunagoteana ma... Hey, kukoteana ma... Kukoteana. Nimesatitai. Kisha sana saizu kwa. Tuko salamu. Manze, thank you so much for having us here at your wonderful studio. Manze, tell us, Joy, who is Joy? Mimi nataka kujua ni nani. Unajua mimi niko na kuona kwa TV nikiwa mdogo. Okay. Alafu hiyo ngoma ilikuwa ngai na come on madhango lazima sivi. Tabia mbaya. Haiko mbaya, watu wengi huita manyaki, hata itu manyaki. Ni juala. Juala basically ni condom. A condom. Eh. Alafu jo then pandemic ilikuwa hata kwa kidai. Oh, that time. HIV ilikuwa meiko. Rampart sana. Sasa ilibidi tufikirie kitu ya haraka haraka kabla watu waangamie. Ndio. Kakama hapo na juala. Ndio. Manze. So hebu tueleze kidogo, who are you kama individually? Wewe ni nani? Tueleze Joel ni nani? Joel ni mentor. Joel ni father. I'm a father. Oh, nice. Kuna 13 year old son. Wow. A teenager. Hey, that's nice. Producer. How's that taking you? How's that taking you? I feel proud. Teenagers are not hard. You're a producer, you're an artist. Tell us what else. An actor? Yeah, wow. Mm. Hey, we've got to come in a lazima ni toy. These are glasses. Unaweza kuvaa glasses lady. But then like Jumbo. Are you serious? Nikiwa high school nilikuwa nikivaa lakini nikaacha. Usanii iko na ipelekani na glasses. Kwa stage ndio jaomba uni watu. Sasa ni malai tu za kugonga. Lagi kutoka nje unanikumbuka. That's nice. Wow. Okay, so let's talk about your artist career. Artist career yako ilianzia wapi specifically? Ulianza studio gani? Hebu tupeleke through your journey ukianza. Yeah. Hey, then nilianza na Blue Zebra. Blue Zebra. Yeah, Josiah, yes. Kitambo. Tukafanya ngoma fulani inaitwa Mugithi. Ah, Mugithi. Although ilikuwa campaign. Ndio kibaki ingie. Okay. Eh. Hata idea manyake tulikoshaanza from the beginning now. Briefly walk us through that. I mean ulianzia wapi? Ni nini kumotivate uingie kwa mangoma? Unajua uwezi amka tu siku moja useme mimi ni musician hata ningie studio nini ya. Kuna kitu inaweza kuwa tu ilikumotivate ulianzia high school ama ni kitu ilikuwa ndani yako tangu uko mtoi. Alafu briefly useme the first day uliingia kwa studio. Anyway, wana ni best story. Hapo nimekujia moshane bwana. Kaka ni hivyo. Hey, ilianza kitambo basi. Ilianza Primo. Oh wow. Sa Primo then okay nilikuwa chini ya Buruani. Buruani ndio ile. Buburu. Mhm. Sasa nilikuwa napenda ku beatbox sana. Kwa sababu mama 3 dance kwa na tuna. Sasa okay kwa chini kutembea tu asubuhi sasa niko tu. Ta kudu. Sisi alikuwa kijamu. Sasa wewe harakisha tu tunachelewa shule. Mimi sasa nilibamba na hizo matu. Ta kila saa. Sano then kaka sema hii na hii hizo mama music za zinaingia sana. Chuo na shida tu kigonga tu nini? Na shida kigonga desk. Eh? Kigonga hapo kidogo. Stop right there. Hebu beatbox kiasi. Sema sasa wewe ya ku beatbox nataka siko ati mnaomola hapo. Nini? Acheza ka wewe. Zile ma beatbox za kifala tu. Eh, my name is Sironka. I come from My name is Sironka. I think I am a diva. Wait. When the producers in the studio. Okay. I don't know. I don't know anything about rap, but I'm good though. Yeah. But it's all good, it's all good. Isn't it kwa mdomo? So acha nikuulize swali moja. Sasa wazazi wako walikuwa wanajua uko na hiyo interest ya kuwa mwanamuziki ama walikuwa wanatuna tu unapiga piga tu kelele hapa? Ah, kwa noise, unajua tu kitambo. Although mama yako ana shida. Sasa tu endelea. Hako strict hivyo usitemangoma. Lakini bado
vikwazo nisikie soma kwanza after hapo utafanya nazo so to fast forward kidogo sasa nyo uliingia high school unajua kama unlike primary school high school kuna mafanki vitu kama hizo ulikuwa unaenda vitu kama hizo unaenda kukurogea wase ushtwe shtwe today mambo tungemgia mato unajua you know how you guys do watani kustue tulikuwa chona harikimani unajua harikimani haiya yeah. Sasa mimi na Hari tulikuwa tuliona ka group ketu. Oh, wow. Tuko tunakunywa kila funky sio. Big up. Hari, pale huko. Tuangu mzee. Sasa mafunky tulikuwa tunaitona yeye. Mhm. Kanisa as Congress zote tulikuwa tukienda na then tunalipa na mkate na kasoda. Oh, wow. Sasa hizo. Eh. I think out about then tulikuwa tunarap. Mhm. Yanaimba na vocals. Eh. Alafu sasa ni vipi ulikuja ukapatana sasa na Circuit sasa ukatana na Harikimani na mkuja sasa mkashikana tell us about now that journey unajua pale mlipatana na Circuit na venye mko mnafanya kazi na yeye Circuit ni kazi yangu. Oh, okay. mashoko ni nyingi. Sawa. Okay. I did not know that. Yaani kuzo. Wow. Uh-huh. Yeye alikuwa shaanza kuimba. Alikuwa na group flani inaitwa Rap Community. Rap Community. Yeye alikuwa kimba gospel. Yeah. Na kina the late rest in peace Big Kev. Okay. Na kina Big Ted walikuwa na group. Mhm. Sasa nilikuwa nikiwafuata mashow zao. Oh. Zishamaliza chuo. Unadandia hapo. Yeye anadandia. Mnaanakuja nyinyi kule form ni gani? Bado zamwambia naimba. Oh, okay. Naogopa sasa atariactaje. Yeah. Na sio akwambia by the way jo amura pia. Mhm. Aha, kushua. Kwambie. Nikamfriselia kidogo kidogo. Akisikumbuki ngoma, ngoma tu niko maandika. Then kujiaminia. Sema hiyo ni fiti. Mhm. Tukakaa ni makole, nikana gole nini tukaa hizo. Bado naniwasha. Then masima tazikuwa sana. Mimi ni wa before. Oh, ndio simrajamia mazakolbo. Hizo sasa basi. Ile ukienda Kenya cinema ndio ile story ya umebounciwe ikaanza. Only ni bounce. Ni bounce your date. Yeah. Ile unaona unapiga kambi hapo. Usiki. Sasa. Then hizi mafamilia gaza tukapatana. Akaniambia, "Ai, wewe uliambia unaimba." Najua na Big Ted. I mean, to take you say. Twende. Kuna ngoma tuzafanya hivi na hivi. Ndio tukaenda. Tukaanza hapo ndio tukaanza sasa kutukaza kuungana na Circuit kwa Circuit Enjoy sasa. Circuit Enjoy. Yeah, that's very talented. Me but then I appreciate venye muli bring up especially ngoma yenye likuanga manyake all sizes. Manyake. First of all that song. A lot of people thought hiyo ngoma ni nasty. As in a lot of watu wengi walichukua na walikuta na hiyo perception hiyo ngoma anasema hii ngoma inaongea mambo. Tabia mbaya na nini. Unaweza clarify ya mafans leo wenye kuanaelewa unajua what exactly Manyake is all about. And tell us about how you guys produced it and all that stuff. Okay Manyake tuko tumeanza na Ted. Okay. Ted Josiah. Mhm. Okay then tuseme vile unasema ilikuwa nasty bado alikuwa reluctant tuseme hii. Wacha tufanye ngoma zingine lakini hii tuachane nayo kwanza. Then Khalif ilikuwa inaanza. Ilikoshaanza nasikia kina nini. Sasa tuko na Circuit tuambie. Ni studio gani waogopi? Yuko bold hivyo. Wanaongea tu. Tunataka hapo tunataka kuwaka. Mhm. Kusema hiyo Khalif tutafuta. Mhm. Best yangu fulani then niko niliambia umo. Mhm. Akani introduce kwa Clemo. Mhm. Ndio kapiga Circuit. Niaje nimepata Khalif. Clemo alisikia hivi hata the rest is history. Mhm. Hizo ndio tunataka sasa. But yeah because Khalif alikuwa na hiyo boldness they were what like you know jo ngoma zao ile watu wanasema leoni go like wow that's why yeah so basically now walk us through that were you guys mlienda mkasainiwa Khalif Records ama mlikuwa tu paying artist ni projects ngapi mmefanya huko alafu yeah just first tulikuwa paying lakini saa Klimo akatuchukua akasema tuweza fanya project kadhaa tumefanya nyingine. Okay, tulikuwa kwanza kwa Juala. Mhm. Ukiniambia about vile ilikuwa nasty. Mhm. Inaitwa Manyake ama Juala. Sasa haitu Manyake. Manyake ni vile kakati. Kona si kakati. Ehe. Inaitwa Juala. Juala. Condom. Condom. Sasa ndo tulitoa kwa sababu ya hiyo pandemic ilikuwa pandemic. Ilikuwa pandemic si epidemic. Wait, that time AIDS was high. There was a high rate of AIDS in the HIV and AIDS. Okay, so mngambia watu wafunge Juala. Hata the late Lucy Kibaki, Aliban.
Wow, that is so amazing. You got Abana. So let's move fast forward kidogo. Sasa now that you are a rebranded artist, of course you and Sakit mko pamoja ama sasa uko tu solo act? Sasa niko solo act. Sakit sasa ni gospel artist aliokoka. Ameshikilia injili. Bwana asifiwe. Sakit Bwana asifiwe. Yeye sasa ronka. Ndio karibu la adese hizo. Ameshika nzuri. Hata tunasasa siku tukiongelea kwa simu ananiombea nini? That's wonderful. Bado nini hiko? Juni family. Yeah, I get it. Maze, I want to feel your new sound. I want to know what you're up to. Maze, si ucheze-cheze hapa na ka keyboard, cheze-cheze. Ama, what are we doing here? Wacha ni kuna ngoma mpya flani. Okay, squeeze na imba watu nini? Maspoken word sana. Maspoken word, eh? Oh, unatupiga na Marial. Marial, asma. Kuna mpya inaitwa Keyboard Warrior. Keyboard Warrior. Inaitwa Wednesday. Unaitwa Wednesday? Nimeitwa. Umeitwa? Kwa YouTube bada. Ah, wonderful. Tuka Pivu Production. Nagadi. Keyboard warrior. Have a feel, you scare me and be Leiko. So many people are dying. Hey. You're the reason why. Is it talking about cyberbullying? Yeah. Cyberbullying. That's very exactly. Nice. Nambia to a stop. Yeah. What are you talking about people in Gilia online? Kabisa. Keyboard warrior. Talk about dark place. I thought you were a warrior. Don't be a coward, show us your face. Amepost mamboto na watoto wake. Inakuashia, amepost achievement zake. Mbona kizi nalia? Chituka hiyo besika. Yeah! That's amazing. I love the feel of it. Unaimba mangoma ziko true. Unaimba mangoma ziko true. Na unaongelea what's real out there. Man, I love it. Na uchungi, uogope utakuingilia ukwambia yeye unatuambia nini sasa tumekuja ku keyboard warrior you. Ah, kweli lazima isemwe. You're not afraid of trolls. Ah, hapana. Oh, okay. And nimepitia age. Mhm. Yeah. Maybe kitambo. Sasa nimemachua mtuka hizo. Yeah. Azirini. So tell us, John, apart from music, what else have you been up to? Because umenyamaza kiasi imekuwa a few years. What have you been up to? I mean, lala nilikuwa job hata. Wapi? Company flani halinga. Company flani. Kumeni professional. 9 to 5. 9 to 5? Yeah, nilikuwa mtu wa Nyanda, Kasuti. Wacha. Manze hizo mamboto sako nirushie. Anakuzia kia iti tukupatia hashtag MCA manze. Mama TBT, ukinifollow utaziona. Ni ukweli. Yeah, so you are working. Oh, okay. Bado, music bado. Tudu after manyake, hiyo fame pia ilikamna. Maraka zake bado jajipanga akili bado nafikiria do the same thing hata nilitoa ngoma next after your follow up ilikuwa hot dog. Okay. Now that just sounds nasty. What is hot dog all about? Okay, hot dog basically ni player and I use protection. Mbwa moto. Lakini ligonga mawe, you tuseme kufanya anything. So the hot dog is the and then the buns are the protection. Vile utainterpret sasa. Even in my twisted mind. Sasa umeenda place nyingine. Sasa ni wewe si hot dog. Oh my god. Yeah, that's interesting. So how did it do now?
haikufanya poa. Although kwa club ilifanya fiti. Mm. Mashow tu lakini sasa the same concept unaandika tu unafikiria tu juala bado. Juala. Haika kwa ni kama ibigami monoto. Try nika sasa acha take a break kwanza. Ni hiyo ni juu ya music vizuri sasa. Poa. So what Joel up to right now apart from kutupatia mangoma kali kali kama hizo ma spoken word, what are you up to right now? Like what exactly now is your brand all about right now as we speak? Right now I'm trying to push my studio. Mm-hmm. You know, kutoka pevu. Kutoka pevu. Yeah. What does that even mean? Is it shengzen? Kutoka pevu? Eh. Okay, unajua pavement kwa nini kwa barabara? Eh. Kitambo ndio kwa jobless corner. Oh, kwa mratuli hapo tu mrabanga. Mbona unafikiria future hatuna nini? Sasa nikasema wacha niite hivyo kwa sababu mabeshi yangu wote walitoka kutoka pevu. Na maana mzee amekaa chini amekalia pevu. Na hasa zake tu bila future itakuwa. Sama mabeshi yangu wako poa na watu walitoka pevu. Yeah. Sasa pevu all about usi give up. Anzia pahali utafika. Yeah, so hii studio yako ni mpya ama umekuwa ukiwako neat and have you signed any artists? Imetoa any new projects apart from yours? Oh, sasa si mpya hivyo sana. Okay, last year when we clear up ndio sana kwa niki push sana. Oh. Lakini sasa kuna manu bi wengine wa fiam. What's this place wanna come? Yeah. Kuna talent huko nje. Sasa unataka push. Okay, that's dope. Sasa nikuulize, kama tudungia ki Kenya hapa mazee. What is the t-shirt by the way? I want to ask you this from the beginning of the show. I'm out of place. Kwani ni mbaze. Ningeweza ka dress kangu kaki. Okay, sina huo. Let me stop lying. Sina dress ya Kenya, but I'll get one. Yeah, so what's up with it? Ama this is your brand? Are you? Mimi Kenya napenda Kenya sana. Unapenda Kenya sana. Hata hashtag zangu mob. Zuko hiyo penda each other. You're patriotic. Sana. Masai hapo. I thought this was for me because I'm half Masai, you know. I thought you're patriotic. I don't know if I'm Masai by the way. Oh, you are? Yeah. Oh, okay. Grand Buddha. Ada director tu ni mda huo. Mahero. Lakini so vile meva leo, mjo Olympics imeanza. Yes. Niko Team Kenya. Team Kenya. Nawatakia all the best. Yeah. Mwende mtu make us proud. Yeah. Oh, that's amazing. That's why nisema hata ithika theme kwa kwetu Kenya. Yeah. Okay. So I'm looking at your hands and I'm noting a ring. Are you married? I am married. We got a ring. You know you still look very handsome, honestly. I don't mean saying you could blush too. That's your picture is your card. You look very handsome, you look very nice. So I'm sure there are ladies out there wondering, hey, who is this light skin? Kaka up and yellow up, man. Are you married? Kwa nini ni sawa kusema ama mean husband pia. Husband? No! You should have clarified that. Before ni hata kutupa malines hapa. Ulisema ama father. And a husband. Well, so tell us, how was it getting into marriage while you were in the music industry? I mean, tell us about that. Unajoyezi kuwa ni easy. So Joel, yeah. You said you have a 13-year-old boy, now you're a married man. Yeah. Yeah, so tell us, being married and being in the industry can't be easy. So how do you deal with that? Because I'm sure you got those females coming after you, women who love you. I mean, how does your better half take that? How do you handle it? Yeah, nanga shida na mimi. Yeah, so ya muziki. Kwa nani support sana. Oh, that's wonderful. Kabisa, 100%. That's key, yeah. Kuyando unajua nikiwa home, mimi ni Buddha, husband. Sasa history ya industry. Hata hapana tambua mtaani. Yeah, that's amazing. Ni poa ku separate your career na home life. Unajua. So like, okay, nimeku research ni uja expose family yako kwa social media and stuff like that, like a lot. Like you, they're not all over. Like ukiona venye wala sani wengine u expose mabibi zao, mamadem zao. Mbona umecheza chini hivyo? I prefer it that way. Why? Hata si poa kwa kwangu na feel too. Hakuna haja kuwaleta kwa nini? Kwa limelight. Wacha mimi ni handle nayo. Oh. Mimi naweza handle. Yeah. Au wacha tu akae tu chini ya maji. Oh, okay. Kuna wale wasanii sahi maybe they're out there na wanataka ku take their relationships public.
kindly, as you're looking at the camera, what would you advise them to do? Like, unaweza waambia nini kama yani when will them say, man, when you bazuku hii industry umeka sana? You know, so, our advice, because unacheki, uki expose relationship yako, kuna chances inaweza. Okay, kitu naweza waambia, okay, si mbaya, unajua ni choice ya mtu. Yeah. Wewe ukifeel wanataka kwa show wa show. Mm. Eh, uzambia ati usionyeshe. Mm. Sisi ati mimi siko proud na family yangu. Yeah. Lakini mimi nimeamua tu acha tu okay. Chini ya maji. But that privacy. Mm. We explain the importance of privacy. Yaani ku yani the separation between your career and your personal life. Unajua kuna hiyo kitu wasanii wengi waeleangwi. Mm. Because unajua ukiexpose sema mtu wako akona maybe 1 year umeongeza kwa life yenye yeye mwenye hakuchoose. Mm. Already umemchoose hiyo life. Yeah. Because in case you wanted your son to be a celebrity, singeanza kumfanyia kwa famous kutoka kwa mtu hii, si ndio? Mm. Unajua kuna venye wasanii wengi hawaeleangu ni kama kuna watoi wao hawachuzingi life. Wao wanawa expose. Hapo kwa nini? Yeah. Mm. But anyway, it's all good, it's all good. Mm. Sasa nataka tucheze a small game here. Yeah. Game. Usinihepe basi. Utafika kwa hiyo mlango before mimi. Acha tuone. But okay. Well, now you to think like you're a single guy right now, yeah. I think you think like a single guy back in the day. Mm-hmm. Sasa ungekewa mademu watatu sahi, mademu watatu wasanii. Ungekewa wewe si ngoje. Kabla umi to your wife. Unataka leo ni school ya sababu. Sijali takutumia pesa. Sijali. So between ungeambo before now you meet your wife when you are single and all that. Mm-hmm. Ungeambo date okay, u smash, kill and marry these three women I'm going to mention. Mm-hmm. Wahu, Amani na Sheila Mwanyiga, ungechagua nani? Unge smash nani, unge kill nani? Na unge marry nani? Ningekuwa wote wako kama besti zangu. Ah, acha hizo. Hapana, ungekiwa hiyo option, ungeweza kuchagua maembe. Who would you smash, kill and marry? Acha na queen box. Ah, no. Hakuna kuhepa hiyo story, hakuna kuhepa. Dude, I have all day. When I meet on Amaliza Tanyako. Oh, I'm shame me to ask time when it's a bestie. Don't look at them with friendly eyes. Don't look at them with friendly eyes. Look at them as women. Mm-hmm. Yeah. Ugeambua smash, kill, marry. Wahoo. Why kill? Kill ule ujisikine. Ule aduka patu usema zin. Unajua unasema zin. Come on, play with me, Joy. Ogo kukusmash ni kama ile kadeti. Unangonga na yo story imeisha. Alafu kill ule ujisikine. Ae na marin ule unazajiona nyeu. Kuna life na ye. You can have a future with. Ish. Well, it's just a game. Wacha tu niruke yo swali. Ah, no! Come on. Wacha hizo. Play with me. Play with me. For now. Ah, come on, wacha hizo. Tambia siku ingine. Ah, umsezi mpua. Ah, kiaje. Kwa niyo tempo, okay. Uko unaona madem. Niko nikiona then? No, I don't need you to think like a married man. I want you to think about your... I want you to go back in your mind when you were single and you were just, you know, going through the emotions of life. Wahu, Sheila Mwanyiga, na Amani. Ule demo ugopa ule. Smash, kill, marry. Aliokoka Amani. Ya huyo mwenye aliokoka. Hata wahu ameokoka. Hata wahu ameokoka. Yeah. So, who would you smash, kill, or marry? Hata nifikie. Abu ni ule swali lingine. Ah, kuna. Acha hizo, Joel. Acha hizo. Miss Joel, please. I find it in your heart to forgive me. Hii ni kazi, come on. Play with me. Wacha leo ni mwage ungage kidogo tu. Ah, wewe ni nini? Utafanya school next week. Ni nini? Hakuna unakula. Ah, wacha. Hata mlosema unaenda kutumia pizza, usijali. Unatumia pizza. I've been bribed. I shall gracefully accept the bribe and skip. Kabisa. Sindio? Okay. Yeah. So sawa basi. So how come you never dated an artist like you? Mm. I'm sure kuna mademu wasanii ulikuwa unapata nao ma studio nini. How come you never dated an artist like you? You chose a person who was in a different field. I think coincidence too. Coincidence. Yes, kupata okay, sikufikiria hata hivyo then. Okay. Story, yeah. Mm-hmm. Kama iko goes nini? It can happen. Uh-huh. Mm. Uh-huh. It happen. Mm-hmm. Although my wife iko sama kwa hii industry. Really? That's amazing. Like it's a comedy pale afanye. Ah, pale. Hiyo tunataka chini ya maji. Tunataka chini ya wapo we covering it. Yeah. Sasa sama
Mine the same too. So another question. You and Circuit, do you ever plan to come together again and work on new music? Ama you ilisha tu hivyo. Tunaweza by the way. Have you talked about it or have you thought about it? But this time since you're still in secular and it's in gospel, it's different. So do you think you guys can come up again and bring not? Something? Why not? Kabisa. Hapo jamii mko inspiration sana mko ndezo tu. Za about the jamii nini. Kwa hivyo kuku wakne inaweza kwa easy sana. Hata kuna gospel kadhaa zina come. Utakuwa surprised. Really? Hata yeye kuna ngoma tutamfanyia hapa. Kuna kitu warasa wanasemanga vibes, the true vibes. You know your spoken word is vibe music. You know, you're talking about reality, you're talking about what's happening out there. Mazeo ni kitu noma sana by the way. So mtu wako leo akakwambia dad, mimi nataka kuwa msanii. Una do nini? Ai, kuwa. Kuwa kabisa. So you'd completely support your child if they wanted to become an artist despite when you're not in the industry. Kabisa. You na full 100%. Ndio. Kwa sababu si ameamua. Yeah. Kwa sababu na ni baby kuna talent. Yeah. Wasi kazia. Manze. Mm. So what's the last word you would give to an artist out there mwenye ni fan wako ama mwenye anataka kuingia kwa industry? Ni nini unaweza wa advice you like kusho, yeah, camera. Yeah, please as you speak to the camera, yeah. Okay, mimi nakuanga na nini moja. Zito mantra mazito aje. Hiyo. Kuna kitu mwambia mtu, become, then you become, then you become. Become. Sasa artist, upcoming artist hapo, fuata your passion, nini, usi give up. Yani be patient. Hii story ya music hii, coming to hivyo. Yeah. Kwa tu patient sana. Ni uombe. Yeah. Oh, that's amazing. Mazee mmesikia from one of the pioneers of the music industry. This guy started off when there was no social media. He started off when there was yani ulikuwa unapelekea literally wase kwa radio unapelekea CD yako. Ulikuwa unatembea na paper bag. Imejama CD. kwa kila club. I'm telling you. And what? Kila DJ shika 3 piece. Hakukua na WhatsApp, hakukua na IG, hakuna kushare hapa. Sikuzi tuko na hizo mtandao. Manze. Amen. Believe in yourself, trust in yourself. Kama kawaida guys, I'm your host Sironka Lioness everywhere on social media. Catch me. Ujaniuliza kaka kuna ngoma mpya. Ai boss, tunakuja hapo. Mimi namaliza show. Mimi najitoa. Lazima niseme. Mimi najiondoa. Sawa. Mimi kwa unaniacha hivyo. Sisi kuacha hivyo. So guys, reach me everywhere on every platform at Sironka Lioness. Like I said, if you need advice, you need any guidance and counseling, hit up my inbox. Madam nataka uwatoe yani uwapate social media zako, wape kuhusu studio yako, contact zako man, alafu tumalize na ngoma moja yako ile mpya. Nasikia unataka kutetemesha nayo. Unataka kukuna huo, unajina huo? Get the show on the road. Joy, take over. Wambia social media zako. Tell us about your studio and... Ni wambia zote? Zote tu manze roga. Sasa show ni yako. Sasawa. Facebook na nipatia Joel Kenya. Joe _ Kenya. Joe-hyphen. Joel. Yani Joel Kenya. Yani Facebook. Instagram Joe Eleza. Joe_ Eleza. Twitter. Twitter niko na Joe_ Eleza bado. Tupatia YouTube channel. YouTube ni Joel Kenya. Joel Kenya. Paka juzi nilipata na mayangi wakarembea tiningenge ni ito Trilla. Yo ni Joel Kenya bado. Joel Kenya. Alafu nini TikTok bado. Joel. Joel. Unajua sikiza tu ni watu wa slang. Buu waspeye the name Joel. Joel ni J-O-hyphen. E-L. Again. Joel namanisha? Joe Eleza. Joe Eleza. Basically, jinangu manisha hiyo. Joe Eleza. Nieleza kila kitu wa bones. Nieleza kila kitu. Okay. YouTube channel? YouTube ni Joel Kenya bado. Joel Kenya. Okay. Then, tuambia kusu studio yako. At least tell them about your studio. Na venye wanaza kupata. Wapatia namba ya simu ya studio. Manze, this studio is dope. Hata mina
nitakuja hapa. Asante. Ah, karibu karibu. Unego track manze, unajua. I must bring my lioness here. Sasa studio phone number studio ni 0790 93 4747. Again? 0790 93 4747. Yo, yeah. Wakupigie. Wakupigie, tutuonge. Kwaza, kwa huko ya ni upcoming artist, sana sana, atakudili na nyinyi sana. Sana sana. Yeah. Yeah. Sana, feel free. Yeah. Na tuwa wasiliana. Joel, ama this is Joel. Joel. Take over, maze, wapatie social media handles zako, maze, wapatie where to get your studio, maze, because this is the next big thing in the 254. Yo, that's whoop! Kato kutuma saramu ndio huyu sasa. Unaweza nifuata YouTube JO-EL Kenya, Facebook JOEL Kenya, Instagram Joe_Eleza, Twitter Joe_Eleza, Caps hiyo ni Caps. Ni juzi niliambiwa niingie TikTok na Matrilla. kwa sababu si ni old school bado. TikTok ni Year_Joel. Trailer ni Joel Kenya. Joel Kenya. Yeah. Yeah. Alafu namba ya studio ni 0790 93 4747. Nataka mwishike. Kenya. 0790 93 4747. Nipigie simu sana sana artists wana come upcoming. Never know. Tuza una support raw talent. Ah, kabisa. Kabisa. Na vijana endelee hivyo hivyo. Mtu asiangushe. Yeah. Mesikia ni kwapa na Bazu Pioneer himself, guys. Until next time, thank you guys for watching Lioness City. So make sure you catch us first on Blaze Kenya Safaricom TV. Goja kidogo. Niko na ngoma mpya. Utaniacha hivyo. Niko na ngoma mpya inaitwa Mandirao. Yeah. Inaitwa Mandirao. Niko YouTube. Lakini lazima musikie. Lazima musikie. Kabla Lioness atoke. Aniachanishi hapa. Yo, okay. Yo, man. Guys, make sure you catch us first on Safaricom TV, Blaze TV, because guys, hapo ndo tunaelekea na tuna grow. And thank you so much to all my fans who have been supporting me, who have been commenting, subscribing, guys, and sharing. Don't think I take you guys for granted. Honestly, I appreciate. Tumetoka kutoka season 1, manze. Oh, manze. My fans wanafanga mtu. Manze, bila nimekuwa nini mbaya, nimesahau tena jina ya studio. Usijali na shina nikiruki eruki hapa. Jina suri yetu kutoka Pevu Production. Kutoka Pevu. Kutoka huko down. Iko South Sea. South Sea Finest. South Sea. South Sea Finest. Lakini mpigie for more details. I don't know why that song came to my mind. Issa. Issa. Karaipi manze. Mapayonia ni wale manze. Kabisa kabisa. Manze si utumalizie show na ngoma yako. Biashara imekubali. Now pick around in a sea, mwenda. Now pick a mandira. Now pick a mandira. Now pick a mandira. Mandira. Now pick a mandira. Lila fa. Nangangana. Niende fa. Stuck around in mwenda. Dazuba. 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 Now pick a mandira. Lila fa. Nangangana. Niende fast, stuck around the wenda. Dazuba, dazuba, dazuba. Now pick around in a sea, mwenda. Now pick around in a sea, mwenda. Biashara imekubali. Biashara imekubali. Now pick around in a sea, mwenda. Now pick a mandira. Mandira. Now pick a mandira. Mandira. Now pick a mandira.